They brought you just over 10. The goal's just way below the shot coming in! And that is the opening goal. They've been duly punished. And as the players talking about, saying Nasuma Nasifa makes it 1-0. And I tell you, when a mistake like this is made, Asifa ndio nilisema namna alipojipanga unafunga vizuri tu bila tatizo, na ndivyo ilivyokuwa. Goli tano sasa, lakini la pili kwa Asifa Nasuna. Asifa Nasuna anaweka goli. Namna upangaji wa kikosi inazidi kwa gharimu. Mbeni kule Asifa. Asifa na Angelique anawekwa chini. Apata free kick Uganda. Nataka kuchomoka ile. Na lengo lake ni Asifa Nasuna. Anaitumbukiza ndani kule. Cheza goalkeeper. Memponyoka. Mwamuzi anasemaje? Kwa kushangilia kule ni kwamba mwamuzi amekubali goli. Amekubali goli likiwa kwa Kimiani. Na aliingia kipindi cha pili Amina na Babi. Uzembe wa safu ya ulinzi wa kutokuwa makini unaigharimu timu ya Burundi. Unaweza kuona namna ambavyo wao waliwaza kwamba amefanywa madhambi wakaacha. Walitakiwa kuhakikisha kwanza na Babi kwa kipenga cha mwamuzi ndipo watulie, na sio kutulia kabla ya mwamuzi hajapuliza kipenga. Matokeo yake ndio hayo, imewagalimu na Uganda wameandika bao la kwanza.